Justus Nyagaya na Irene Masit walopinga matokeo urais wakisema kuwa wajibu wake kikatiba kama afisa mkuu anayesimamia uchaguzi wa urais sio wa kuwagawana mamlaka na makamishna na hana jukumu la kushauriana nao kabla ya kutangaza mshindi. Aidha, Chebukati amesema kuwa hawakuagizani kuhusiana na matokeo hayo. Chebukati amefichua kuwa kufuatia mkutano uliofanywa Jumatatu na kuwasisha makamishna hao wanne, makamishna hao walitaka matokeo uchaguzi yakarabatiwe ili kusiwe na mshindi. Kwa mujibu wa Chebukati, kufanya hivyo kungevunja sheria. Chebukati amewataka wale ambao hawakuridhika waelekee mahakamani.